Halo ndugu zangu, leo ni siku nyingine, ni siku ambayo ni bora sana, lakini ni siku ambayo sio nzuri sana kwa sisi wawekezaji. Sio nzuri sana kwa sababu ni siku ya Jumamosi. Hii ndio siku ya kwanza ya wiki. Huwa sio nzuri sana kwa sisi wawekezaji. Mara nyingi kunakuwa na hasara za kutokutarajia. Yes, kuna timu ambazo zitaharibu, si kwa sababu hazihitaji kufanya vizuri, zitaharibu kwa sababu ya siku yenyewe kuwa ni siku mbaya kwa watu watafutaji. Na ndio maana hata ukitazama katika mifumo ya wenzetu wanaoongoza nchi mbalimbali, siku kama ya leo wapo nyumbani. Yes, yani kuna sijui nikuelekezeje, nikupe tu kama dondoo kwamba kuna siri kubwa sana katika hizi siku. Kuna siri kubwa sana, na ndio maana hakuna serikali yoyote inayoweza kufanya kazi siku ya Jumamosi na Jumapili. Kuna vitu vingi sana. Sasa tuachane na huko, tuingie sasa kwenye pointi yetu ya msingi. Leo nitakufundisha njia moja nyepesi sana, na ukishindwa njia hii basi inawezekana kidogo kuna sehemu pana kusumbua. Utafakari ili uweze kurekebisha. Lakini pia wale ambao wanahitaji kuungana na wengine ambao wapo katika group, basi watanitafuta kwenye 0622042809. Watanitafuta kwenye alama ya kujumlisha alafu 255 alafu 622 alafu 04 alafu 28 alafu 09. Hiyo itakuwa bora zaidi. Sasa twende moja kwa moja kwenye point ya msingi. Hapa nipo katika Bet Power, ambayo hii ndio inatumika kwa ajili ya uchambuzi wa timu. Napenda kuitumia mara nyingi kwa sababu fulani ambayo mwenyewe ninaielewa. Sasa nitakwenda eneo la sports. Kwa wale ambao hawajui vizuri, app ni hapa. Alafu nitakwenda eneo linaloitwa market, lakini leo nita apply kwenye 1x2 ambayo ni hii hapa. Nita apply kwenye 1x2 ambayo mnaiona hapo. Baada ya kufanya hivyo, ninaomba utulivu wako uweze kutulia sasa na kufanya ubongo wako urelax kwa hicho ambacho nakwenda kukiandaa. Kwa nini? Kwa sababu kinaweza kikakupa majibu mazuri. Kwa hiyo inahitaji pia ubongo uweze kutulia, japokuwa ni nyepesi hii strategy. Mimi nitaingia kwenye hii timu ambayo unaiona hapa ili niweze kuichambua vile ambavyo nahitaji mimi. Lakini kabla ya kuingia kwenye hii timu, nataka uweke kitu kinachoitwa 1.30. Uweke kwenye mfumo wako wa ubongo odd inayoitwa 1.30. Uweke 1.30 iwepo kwenye mfumo wako wa akili, kwamba ndio odd unayekwenda kuitafuta hapa. Sawa? Tuende moja kwa moja. Nadhani nitakuwa naeleweka sana. Baada ya kuingia, nitatafuta odd inayoitwa 1.30. Sawa? Ndio ninayekwenda kuitafuta. Kwenye timu hii, kwenye option hizi hapa haipo. Nitakwenda kutafuta kwenye timu nyingine odd inayoitwa 1.30.
30 ndiyo tunayoitafuta. Weka akilini mwako 1.30. 1.30. 1.30. 1.30. 1.30. Hiyo ndiyo inatakiwa iwe inaimba kwenye mfumo wako wa akili. Hiyo namba iwe inaimba muda wote kwenye mfumo wako wa akili. Hapa pia hamna. Tujaribu hapa. Hivi vitu vinahitaji pia utulivu sana. Havihitaji kukurupuka, havihitaji kuwa na haraka, vinahitaji utulivu. Ili uweze kuchambua timu yako vizuri, inahitaji uwe na utulivu. Acha tuangalie wapi tutaikuta. Okay, hapa pia nimekosa. Tunaangalia hapa. Naona hii point kwa siku ya leo imekuwa nadra. Kwa nini? Kwa sababu maalum. Leo ni Jumamosi kwa sababu maalum. Hawa watu wanatumia akili nyingi sana. Wanaweka hizi timu. Wanatumia akili nyingi mno. Mimi nimeikuta hapa. Umeiona hii point? 1.30, yani 1/30. Haitakiwi kupungua, haitakiwi kuzidi. Ndio maana nilisema 1.30, 1.30. Sawa. Kwa ina maana hii ndiyo option yako ya leo kwa timu hii. Ni double chance first half. Yani nimempa double chance first half dakika 45 huyu Bankaha United. Si unanielewa vizuri? Sasa hii ni strategy. Lazima uelewe hapa, hatuangalii uwezo wa mtu aliyepewa kushinda wala uwezo wa mtu aliyepewa kudraw. Hapa tunaangalia hiyo point. Option yoyote utakayoikuta hiyo point ni salama kwako kuweza kuitumia. Hiyo ni safe. Kwamba itafika mahala utaona maajabu ya hiyo point. Sasa mimi nina imani ndani ya timu 3 nitakuwa nimeshapata hitaji langu la point ninazo zihitaji. Sawa. Leo zimekuwa kidogo adimu hizi point, lakini kuna wakati huwa zinakuwa nyingi tu, wala hupati tabu sana kuzitafuta. Na ni kwa nini wanaziweka adimu? Wanajua wenyewe kwa nini zinakuwa adimu.
Siku moja kama nikipata muda, basi nitakwambia kwa nini zinakuwa adimu na ni kwa nini huwa zinajitahidi sana kufanya vizuri. Yote kwa yote, hizi ni strategy na strategy zinafuatiliwa. Kwa hiyo usije ukazani ni 100%, hapana. Hizo ni analysis ambazo zinafanyika kupitia ufuatiliaji na uchambuzi wa muda mrefu, sio ya muda mfupi. Sawa. Nataka nifanye hivyo, acha niangalie hapa. Hapa mimi ninahitaji laudi 2 tu. Nataka nifanye. Guys, ni lazima ukubali kutumia muda wako. Usikurupuke, tumia muda kuweza kuandaa tiketi yako. Kama unahitaji uwekezaji wa namna hii, unahitaji kuandaa. Leo Jumamosi ni mbali sana. Ndugu zanguni, usisahau pia kusubscribe, lakini pia kama unaona video hizi zinakufundisha, basi usisahau hata kushare na wengine nao wapate mafunzo kama unavyopata wewe. Moja ya mtu ambaye anapenda kusaidia watu huwa anashare kile anachokiona kinafaa na wengine, kama mimi nilivyoamua kushare kile ambacho nakiona kinafaa na nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo wote tujitahidi. Kama ukiona hii kweli ni inafundisha, unaweza ukashare na mwingine akaipata, naye akapata mafunzo, akapata na yeye namna ya uchambuzi, namna ya kuchambua hizi timu. Hivyo ni utulivu tu, mimi wanatulia nafuatilia. Lakini pia wale wa program mpya, basi tukutane inbox, tukutane DM. Huko tutapeana maelezo program hiyo itaendeshwaje, tutajifunza nini. Yes, hapa nimepata hii moja. Ngoja niangalie nyingine wapi, wenda naweza nikapata tena moja, nikapata game 3. Yes, hapa nimepata hii. Only 3 games, 2 odds. Nadhani mnaona. Ndugu yanguni, hii mimi nafundisha ili upate knowledge, upate elimu kuhusiana na hivi vitu. Yes, nahitaji wote angalau tuwe na ufahamu wa kuweza kuziandaa hizi ticket. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.